kuringana na barabo tongoretie na kuthuranira auntu obobwa kuthina maguru kumenyithania manto omegie e kansa bariuga anto baraba ingibeme na abongo ba manyaba na murimo ju kana kinyaba kamenwa ane anto obaona ikino anto bakuthina mbere na ukinyeria anto batikaithirwe bakirutho anto bobono anto omurimo uju wa kansa ni murimo wataora ongena no tungatirwe na ukathira saizi tuko na shida ya watu kubaguliwa mtu anaogopa community au jamii impague aseme huyu yako na virusi huyu yako na kansa huyu anangoja tu kifo kwa sababu anaogopa kuambiwa kwa sababu hao watu wetu wa jamii yetu hasa pastoralist wakijua tu uko na shida moja wanasimama juu yako uwezi pita kidogo hivi ndio ule uwezi fanya hivi ndio ule sasa unapata hii watu wanakuwa na hiyo self stigma kwa sababu ya hiyo jamii zetu basi tungeomba jamii zetu za pastoralist waache kustigmatize au kudiscriminate watu wao tulikaa tukaona kuna unyanyapaa wa hali ya juu sana kama sana huko mashinani tunakuta wamama wengi hawataki kujitokeza wanasema ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao umeletwa na njia ya uchawi mtu amerogwa lakini tumeona ni vizuri tujitokeze waone ya kwamba si ugonjwa ni ugonjwa kama ule mwingine wa kawaida na huu ugonjwa watu upona tunataka watu wajue mtu akipatwa na kansa ama saratani akienda hospitali atatibiwa na atapona na atakaa sarama kama wengine. Noe Samson Meriti ora ne emokaririgite iwangwataniro ya arigitani aga kaunti ya Isiolo augete ate kinyamanto omegie mirire ikimweke into obirabio to mamuri moju withiro gitumuka abonene. The highest death in cancer and it is preventable through lifestyle changes na a lot of the messages. Sisi kama wagusi from Friday we have been moving from one session to another. Sana tumetembelea shule zetu sote 15 talking to youth on lifestyle. What are they eating? No nagokari ina ukwe na kinyamara kinene kemanto megie enda wakinya arigitani kwithirwa abari na agoro inene. Kenya mzima ugonjwa ya kansa iko very expensive. Tunaomba serikali iweze kutuwekea hii mdawa ya kansa iwe free kama vile iko ya TB ama ya ukimwi. Ile changamoto tunayo Isiolo County hatuna madaktari ile watuanga ecologist wale wamesomea utibabu ya ugonjwa wa kansa. So most of them ile wanakuja Isiolo hospital ni wale tu already down treatment tunapatia watuanga palliative care. Kwa Isiolo, Betan Class, Chabari.